nimeshangaa sana, ambapo tulikuwa tunachukua ile memorandum yetu tuko tunapeleka kwa DC hapa Shinyalu. Kitu ambacho tumekutana nacho ni tear gas. Mimi niko na shangaa maandamano ambayo ni ya amani, sijui kwa nini inageuka kuwa ya fujo na tear gas kupigwa. Hii ni kusema kwamba wananchi tena hawana haki yao ya kikatiba. Niko nauliza serikali iwachilie watu wetu wafanye maandamano ya amani, tuweze kueleza gharama ya juu ya vyakula. Sahizi watu hatukunywi tena chai, na sisi tuko huku Western, sukari imekuwa bei ghali, shilingi 300 kilo moja, na tukienda huko twende tufanye kibarua ni shilingi 200. Hiyo inamaanisha kwamba hata wake zetu, vijana wetu na watu wengine wote hakuna hata kuenda pali pengine, kazi itakuwa ni kufanyia tumbo. Niko naomba serikali ya Ruto iwachilie mara moja hii mswada hii ambayo imeongeza gharama ya chakula, gharama ya maisha kwenda juu. Vijana wa pikipiki ambao wanaendesha pikipiki zao hizi za mafuta, saizi tumeambiwa ati tuende tununue ile ya stima, ile electric, sijui electric itakuwa inachajiwa wapi electric hii. Tuko nauliza hizi pikipiki ambazo ni za mafuta, hawa vijana ambao wamechukua kwa mikopo watapeleka wapi? Si tuambie penye tuko naenda kupeleka hizi pikipiki. Tuko nasema gharama ya chakula imeenda juu, na maandamano ya Saba Saba sasa sio Saba Saba tena, itakuwa ni kila siku kila siku, sio Saba Saba tena. Ningekuomba ya kwamba rais wetu Samoe Ruto, ya kwamba maisha imepanda sana, wakati wa hii area tunaumia sana, wakati ambapo nyinyi mnajiongeza mishahara, amufikirii kuhusu walimu, amufikirii kuhusu mama mboga, amufikirii kuhusu mwanabodaboda. Ya kwamba boto mni kwamba ya kwamba kapata kusukisha maisha, kapata kuzungumza na okwambo, kapata kuelewana, maisha kapata kushuka. Rais wetu, na kuomba ya kwamba kumbuka mwananchi ambaye alipanga laini asubuhi mapema akakupigia kura, na kwamba ya kwamba ukapata kumsikiza na ukapata kumuelewa. Shida si kuongezea tu mishahara, kila mtu anaongeza mshahara. Nimeona juzi jana kwa TV MP wanaongeza mshahara, senator wanaongeza mishahara, ambapo hata mwalimu wenyewe, walimu wenyewe wanafanya kazi hawana mshahara. Umepandisha petroli, umepandisha majani chai, umepandisha chumvi. Sisi kama wananchi tunaumia. Tunasema hivi, Mheshimiwa William Ruto, ukiwa wewe tunakuita Zakayo, tunaomba ushuke ufanye kazi na opposition ili tujaribu maisha ya Wakenya ikawa salama.